Asanteni, tuweze kuketi
Na hivi sasa tungependa kuchukua nafasi hii kuweza kujieka mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سهل لنا مما نريد نجنا مما نهاف فضلك يا لطيف يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فانا ربنا لا تحملنا ما لا طاقه لنا به عفا عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله Amina sote kwa pamoja. Amina. Tawaseme amina kwa mara nyingine tena. Amina. Asanteni sana kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri, pia vile vile gavana wetu, naibu gavana, mbunge wa Lungalunga na wale wageni wengine kutoka kampuni hii na maafisa wengine wa serikali ya kitaifa. Tunasema kwa sasa tunaendelea awamu ya pili ili tuweze kuona kwamba shughuli hii imefika kwa wakati unaofaa. Sisi kama BMU members, kama Beach Management Units, serikali